Watu wengi wamekuwa wanataka kwenda live, lakini inapofika eneo hili huwa wanakwama. Eneo gani hilo? Tayari unakuta wapo na OBS Studio, lakini vile vile tayari YouTube ipo, lakini wanashindwa kuunganisha hivi vitu, haviungani. Sasa leo nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuconnect OBS Studio na YouTube mpaka uwe tayari kwenda live. Hakikisha unatazama video hii hadi mwisho ili usipitwe na hatua yoyote ambayo nitafahamisha leo. Ni video ambayo muhimu sana katika kwenda live streaming katika YouTube. Sasa nenda katika YouTube studio yako. Baada ya hapo go live kama vile ambavyo tumefanya. Ukishaingia sehemu ya kwenda live, fuata zile njia ambazo nimekupatia katika video iliyopita na utafika katika sehemu kama hii ambayo inaonekana katika screen yangu hapa. Hapa kuna kitu muhimu sana kinaitwa stream key. Nakiona hapa juu. Stream key. Hii ndio inaunganisha OBS na YouTube. So utabonyeza hapa katika hii icon, hii sehemu ya kukopi. Umeona hapa? Utaklik, utakopi. Tayari utakuwa umekopi katika clipboard. Baada ya hapo, hii kwa ambacho umekikopi usimpe mtu mwingine. Hiyo ni stream key yako. Ni kama password ya live yako. Hakikisha unazingatia hilo. Sasa hatua inayofuata ni kurudi katika OBS Studio yetu baada ya kukopi hii stream key yetu. Katika OBS Studio chini upande wa kulia huku kuna setting. Okay? Hii hapa kama unavyoona. Njoo zako katika sehemu hii ya settings, click. Then itafunguka box hii ya setting, utakuja sehemu hii ya stream. Utaklik hapa na hapa utaona sehemu ya service na destination. Katika service utachagua hapa unahitaji kupeleka live streaming kwenye platform gani. Kwa hapa sasa hivi ipo Twitch, utakuja huku utaklik, utachagua YouTube. Okay, unaona ipo hapa YouTube, utaiona, utachagua. Sasa kwenye sehemu ya stream key kama unavyoona kuna options zimekuja hapa. Kuna hii use stream key ambayo ni advanced, kuna primary YouTube in guest server, kuna connect account recommended. Sasa use stream key ndipo ambapo tutaenda kudeal nako. Baada ya kucopy ile stream key yetu kule katika YouTube kama tulivyoona, utakuja hapa use stream key na hapa ndipo ambapo utapaste hiyo stream key uliyochukua kule katika YouTube yako. So mimi nitapaste hapa kama hivi. Unaweza kuklik hapa show ukaona hii stream key yako. Then baada ya hapo utakuja utaklik huko chini apply. Kuna some setting hapa sitozizungumzia kwa sasa. Utakuja utaklik huko chini apply. Then utaklik okay. Okay, sign in to continue to YouTube. So hapo utahitajika kusign in ili kuendelea basi katika YouTube. Hii OBS Studio ndio ambayo itakuletea kama hivi. So hapo utaingiza email yako. Kwa mfano mimi nitaandika email yangu. Okay, email ambayo imebeba hiyo YouTube channel yako. Okay, so mimi nitaandika hapa then baada ya hapo nita click next. Nitaweka password hapa ya email yangu. Tafanya verification ya hiyo email. So tayari hakikisha connection yako ipo vizuri. Hii live stream inahitaji kidogo internet ambayo iko vizuri. So to get started, start streaming on your stream software. Tayari nimesha connect na YouTube yangu. Sasa tayari hapa connection ipo baina ya software yangu hii ya OBS na YouTube. Na katika ile flow yetu tumesema OBS Studio ndio ambayo itatuma hiyo video yetu ama hiyo live stream yetu kwenda katika YouTube kule na kuonyesha live kupitia katika channel yetu. Sasa tayari hapa kwa ajili ya kustart streaming utakuja hapa katika controls. Unaona hapa kuna hii sehemu ya start streaming. Ukiklik hapa start streaming itaanza ku stream. So acha nibonyeze hapa uweze kuona kile ambacho kitatokea. So utakapoklik tu start streaming, unaona sasa hivi inasoma stop streaming, tayari kionyesha kwamba ina start streaming. Kwa tukija huku katika channel yetu ya YouTube, unaona screen tayari imetumwa hii kutoka katika software ya OBS Studio kama hivi ambavyo unaona, na kinaonekana kile ambacho kinatoka katika OBS Studio yetu. Na ukiangalia kwenye OBS Studio just ni
kushare to his screen. Hapa sasa hivi tayari inakwenda live na inaonekana kwa sababu ya option ile ambayo nimeichagua. So unaona hapa nipo live na uwezo wa kuend stream hii kama unavyoona. So just hii ni video ya kufahamisha tu kwenda live kwa kupitia OBS Studio. Kwa wale ambao mnatazama sasa hivi, ni just tunajifunza hapa kwenda live. Huku utaona sehemu ya chat, watu chat wakituma ujumbe, pengine wakiuliza maswali kama kuna kitu unafahamisha na vitu kama hivyo. Na kuna some settings, kuna vitu ambavyo vipo hapa tutakuwa tukijifunza kimoja kwenda kingine jinsi ya kuvitumia. Kwa hiyo sina la ziada leo katika video hii. Tutakuja kuendelea katika video ambayo itafuata. Cha kufanya hapa, ukishamaliza unaweza kurudi katika OBS Studio yako, mfano huku, na stop streaming. Stop streaming huku katika OBS Studio yako, na baada ya hapo ukarudi zako katika YouTube huku unapo stream, ukaklik hapa end stream. Fanya zote mbili hizi kuhakikisha live imeisha vizuri. So utaklik hapa end stream, utaklik end, tayari live itakuwa imeisha. So unaona, congratulations, remember the next time that you want to go live you will have to come back to dashboard to start your next stream. Just maelekezo tu hayo ambayo tunapatiwa. Muda mwingine tutakapohitaji kwenda live inabidi turudi katika dashboard yetu na kustart hiyo next stream yetu. So na hii stream finished. So tunaweza kuedit katika studio, ukaeka pengine kuna vitu ambavyo haviko sawa katika streaming yako lokwenda, unaweza kurekebisha, ukakata baadhi ya sehemu, vyote unaweza kufanya. So mimi sihitaji kwa sasa, just nitaklik hapa dismiss na tayari tutakuwa tumekwenda live kwa mara ya kwanza katika channel yetu ya YouTube kama hivi kwa kupitia OBS Studio. Tayari umefanikiwa, nategemea na wewe huko kuconnect OBS Studio yako na YouTube na kuanza live yako. Kwenye video inayofuata nitakuonyesha best settings za OBS kwa live stream ili kuepuka basi zile lag na kupata quality nzuri unapokwenda live. Kama hii video imekusaidia, hakikisha una like na kusubscribe channel yangu ya YouTube, na tukutane kwenye video inayofuata. Tutakuja kufahamishana baadhi ya vitu vingine. Hii njia ambayo nimeitumia mimi ya kwenda live, nimekwenda live moja kwa moja, lakini una uwezo wa kuschedule live ianze muda gani. Unaweza kuset vitu vyako vizuri, then muda utakapofika ndio live iwekwe. So asante sana, tukutane katika video inayofuata.